أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله ويا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى. طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. سماحة الدكتور، السادة العلماء، وزيوانغو لغزانغو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مما روي عن السيدة العقيلة زينب بنت أمير المؤمنين عليهما السلام، اللهم صل على محمد وآل محمد، أنها قالت: فكد كيدك واسعى سعيك وناصب أمرك، فوالله لا تمحو ذكرنا ولا تميت وحينا ولا تدرك أمدنا. Kauli mbiu ya leo ambayo tunataka kuizungumzia katika shiarat za Karbala inatoka kwa mzungumzaji maalumu, hasa kipindi cha baada ya mauaji, kwa sababu kisa cha Karbala kiko na sura mbili ama chapter mbili: ma qabla al-maqtal wa ma ba'da al-maqtal. Na tumesema al-imam alitoka Madina mwisho wa mwezi wa Rajab kuelekea Makka na baadaye kufika Iraki, mpaka chapter hii yamalizika siku ya tarehe kumi. Baada ya kumalizwa na kuuliwa kiongozi wa harakati zile ambaye ni al-Imam al-Hussein salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na katika kipindi hiki takriban yeye mwenyewe ndio alikuwa mzungumzaji wa harakati zake. Kwa hivyo tazipata shiarati nyingi zilitokamana ima na barua zake aloandika, ama khutba zake, ama maneno yake katika mijadala. Lakini baada ya maktalihi alayhi salam, dauri lilikwenda kwa al-imam Zainul Abidina alayhi salam na as-sayyida al-Aqila. Na hiki ni kipindi cha pili, kilianza baada ya maktal na kikaendelea mpaka 40 ya al-Imam al-Hussein. Yani mpaka msafara uliporudi zake Madina, pale kuliposoma shairi la mwisho la kuhatimisha haraka ile, aliyotumwa ule mshairi na imam, akamuuliza: babako alikuwa mshairi, hal tujidu shay'an min ash-shi'r? Ndio akamwambia: nenda Madina, tangulia uingie Madina,
wan'a al-Husayn, yani kapeleke habari ya kifo. Ndipo yule alipoingia akasema, ya ahla Yathriba la muqama lakum qutila al-Husaynu fa admu'i midrar al-jismu minhu bi Karbala mudarraju war-ra'su minhu 'ala al-qanati yudaru. Akiwaambia, enyi watu wa Madina, hamna maana ya kukaa tena Madina. Kutila al-Husaynu sena shawar fa admu'i midraru. Kwa hivyo sasa teremsheni machozi yenu kwa wengi, kwa wingi. Kisha akawaambia, aljismu minhu bikarbala mudharrak, mwili uko Karbala umelowama damu, wote damu. Warasu minhu ala alqanati yudaru, kichwa kiko kwenye mafumo chazungushwa miji baada ya miji. Kwa hivyo nimeona katika kuzungumzia kauli mbiu hizi ni muhimu pia tupate moja ya upande huu wa pili, ya chapter hii ya pili. Na hii kauli mbiu ya leo tumeipa unwani, la tamhu dhikrana, huwezi kufuta utajo wetu. Na alizungumza katika hutuba ndefu na nazeli ambao sitaweza kuisoma na kuisherehe, wakati hautaniruhusu. Lakini kwa ufupi alizungumza baada ya kuiandalia mazingira fulani, akiwa hutubu Bani Umayya na wafuasi wao, kwamba musione haya yaliyotokea kwamba nyinyi ndio mnatambulika kwa Mungu kuliko sisi. Msitumie mizani. Utukufu wa mtu haupimwi kwa mitihani ya dunia, na udhaifu wa mtu haupimwi kwa mitihani ya dunia. Kiasi hiko ya. Kwa lugha nyingine, leo tunapoona raia wasokuwa na hatia wanauliwa na maadui ndio wenye nguvu, wanavofanya wanavotaka, haimaanishi wale maadui ndio watu wanaopendwa na Mwenyezi Mungu na ndio Mwenyezi Mungu amewapa nguvu. Ndipo akamwambia, usifikirie kabisa mambo kama haya, bali hawa ni watu Mwenyezi Mungu amewaandikia majukumu yao, watoke wende wapiganie dini, wauliwe, na wamesimama wametekeleza majukumu yao. Kitu cha pili alichoashiria na Zainab katika hotuba yake kabla ya kuitoa hii kauli mbiu, katika kutaka kumuonesha mpinzani na adui, ni kwamba pia usione leo mimi mwanamke ninayetoka kwenye nyumba takatifu, kama nilivyowaambia juzi, alikuwa kwenye stara, alikuwa akitaka kwenda kumzuru tu babu yake, na ni jirani ilikuwa nyumba yao, wakitoka babake na ndugu zake wakimshindikiza, na Imam Ali akiingia msikitini akizima taa kwa sababu Zainab yuaja. Lakini leo usione hivi kutuzungusha kwenye miji na kutukashifu, na mpaka imefika wakati mimi nazungumza na wewe. Ustahiki hata kusimama kuzungumza na mimi, namwambia. Wala in jarrat alayya dawahi mukhatabatuk inni la astasghiru qadrak wa astazimu taqri'ak wa astakthiru tawbihak. Ambia, ni mambo tu yamekuwa imeniweka mimi kwenye nafasi ya kuzungumza na wewe, lakini mimi nakuona mdogo sana. Subhanallah, sikiliza ile izza, ile hujurun tabat
وطهر إلى عزة يا أهل البيت كرامة يا أهل البيت مين نكون مدوغو سانا حتى كوكوكانيا نكوكوكاريبيا ni kama nakupacheo wewe, lakini hali ya dunia iko hivi. Ndio baada ya utangulizi huu mrefu akaja akafika akamwambia fakil kainak wasa sa'yak wanasib amraka fa wallahi la tamhu dhikrana, fanya vitimbi vyako, nenda mbio zako, toa juhudi zako zote, lakini nakuapia kwa Mwenyezi Mungu huwezi kufuta utajo wetu. Huwezi. Wala huwezi kufisha wahi wetu. Wala huwezi kufikia upeo wetu. Pamoja na kwamba wewe wamiliki utawala, wamiliki vyombo vya habari, wamiliki wapigaji debe, umeajiri watu mahutaba qassasun, umeajiri watangaze utawala wenu, lakini bidii yote utakayokufanya pale utajo wetu utafika, wewe huwezi kufikia. Na waqi'an, maneno kama haya ukiyasikia leo baada ya miaka 1300 na takriban na 80 na kitu utayafahamu, lakini wale walipokuwa pale yazungumzwa mwanzo na unsur unthawi, kiumbe ambaye anaonekana kwa mitazamo ya binadamu ni kiumbe dhaifu, katika kipindi wale wote wanaotegemewa wameshauliwa, ni kipi kilichompa ujasiri wa kutoa changamoto kama hii? Yani wewe uko kwenye makamu dhaifu, wewe ni mateka, uko ndani ya nini, ya cheni na nyororo, munadhalilishwa, kisha wasimama wamwambia mtawala ambaye amemiliki kila kitu, majeshi, wamwambia na kupa challenge, huwezi kufuta utajo wetu na hutafika tulipofika sisi. Kuna kijitabu kimoja kidogo kimeandikwa na taasisi yaitwa Daru Tauhid. Hii taasisi ina kamati ya watungaji, wanatunga vitabu vidogo, lengo lao ni kusambaza thakafa ya Ahlul Bait. Inaitwa Daru Tauhid, iko Kuwait. Na mara nyingi vitabu vyao haviandikwi mwandishi ni nani. Huandikwa tu Lujnatu At-Ta'lif, kamati ya watungaji. Ni mashekhe wengi wamepewa hizi kazi. Kuna kijitabu kidogo kimeandikwa kuhusu Ashura kwa ufupi, kinaitwa Ashura An-Nasru wa Shahada. Ashura An-Nasru wa Shahada. Katika utangulizi ya kitabu hiki wanukuu maneno, hawakumtaja jina, wasema ni mtafiti wa Kitaliani, bahithatun italia, mwanamke alikuwa yufanya research, akafika Syria, akafika Dimishq. Alipofika pale katika kufanya research zake, ni katika mustashriqin, ni katika orientalist, asema kuna kitu kikani vutia intibahi yangu, iliona makam maelfu ya watu huingia wakitoka, sijui ni nini, na ile kwamba yeye ni mtafiti na mwanadamu kikawaida, akiona kitu ataka kujua, akasongelea kwenda kutaka kujua ni nini kilioko pale. Asema ajabu yangu ikazidi pale nilipouliza, nikaambiwa
lakini ni maqam ama ni marqad ya mwanamke anaitwa Zainab. Akataka kumjua Zainab ni nani. Akaambiwa huyu ni mwana mapinduzi aliyekuwa pamoja na ndugu yake anaitwa Hussein, walisimamisha mapinduzi dhidi ya dola ya Bani Umayya kwa ajili ya kujitoa kwao muhanga, ndio watu waje kufanya nini, kumtembelea na kumzuru. Akasema katika daula ya Bani Umayya, katika capital city ya Bani Umayya. Akaambiwa na ndipo akazidi na mshangao akisema kwamba ajabu, niko katika center iliyokuwa center ya daula ya Bani Umayya, lakini kaburi iliyobaki na inaokusudiwa na maelfu ya watu ni ya mwanamke aliyesimama mbele yake akamwambia, fa wallahi la tamhudhikana. Ambaye Yazid mwenyewe hayupo. Hakuna, asema hakuna athari yoyote ya watawala wa nani? Wa Bani Umayya, bali imebaki athari ya mwanamke. Maneno haya ni maneno tunayajua sisi, lakini yazungumzwa na mtu ambaye ni neutral, si Muislamu, hako hajui upande huu wala huu, aweka ushahidi au athibitisha kauli mbiu aloizungumza nani na Zainab, fawallahi la tamhu dhikrana wala tumitu wahyana. Ndugu zangu, kuna usemi wasema, si hadithi, lakini maulamai wengi wa usema na wameufanyia istimbat kwenye hadithi. Unasema al-islamu muhammadiyul wujud husainiyul baqa. Maarufu sana kwamba Uislamu ulianzishwa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad. Lakini aliyeubakisha uendelee ni nani? Ni Imam Hussein. Na hii unaipata kwenye Husainun minni wa ana min Hussein. Moja katika tafsiri ya wa ana min Hussein inamaanisha mimi nitabakishwa na nani? Na Hussein. Lakini mimi napenda tuongeze usemi mwingine. Sijui kama kuna ulitangulia kusemwa na mtu, ni kitu kimenipita tu kwenye fikra yangu, tuongeze usemi huu kwamba Karbala Husainiyul wujud Zainabiyul baqa. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lau si Sayyida Zainab, yale yaliyofanywa yote, sacrifice zote zilizofanywa, kujitolea, thamani kubwa iliyotolewa Karbala, ingemezwa na historia kama yalivomezwa mengi yakapotea. Yangepotea. Mmoja aliyecheza dauri kubwa, sisemi peke yake, mmoja ambaye alisimama kuiendeleza, kwa sababu baada ya kufanyika yale yaliyofanywa, mshtuko ule uliotakikana pale ni kama zile mbio za relay. Simazijua zile mbio za relay. Wanapokeana nini? Baada ya kuuawa Imam Hussein, alimkabidhi kijiti nani? Na Zainab, kuendeleza sasa kutangaza malengo ya nini? Ya Karbala. Kuendeleza kuwafahamisha watu yaliyotendeka nini?
Karbala, na ndio ukifuata safari ya baada ya pale barabarani, khutba, mijadala, mpaka kufika Kufa, kutoka Kufa, mpaka kufika wapi? Sham, na mpaka kurudi, utapata pale sasa lilikuwa ni daurul i'lam. Media sasa inataka isimame. Ni wape mfano, kwa kanuni ile ile niloambia nyuma, tunaweza kufahamu leo kupitia historia na tunaweza kufahamu historia kupitia leo. Yanayotendeka Falastini, Gaza leo, si mwanzo. Si mwanzo. Ukirudi katika tarikhu Nakba 48, wale mamilioni walioko leo kwenye kambi za ukimbizi Lebanon, Syria, Jordan, sio? Mbali wale mafalastini walio tatawanyika ulimwenguni katika kila nchi, Ulaya. Mimi nataka tu tuzungumze zile kambi ambazo bado zipo, ni mamilioni. Walikuwaje wakafika kwenye zile kambi? Ambao sasa hivi kama sikukosea waenda kwenye generation ya tatu. Nilipokuwa nikisoma Hauza Libnani, nilikuwa na rafiki yangu tukisoma pamoja, alikuwa ni Mfalastini. Alikuwa akifanya kazi ni driver wa taxi. Akija masaa matatu manne, kwa sababu sisi masomo yetu tulikuwa yaanza asubuhi mpaka saa sita. Na mara nyingine kifika saa nne, hamuna tena class. Akipewa ruhusa yaende zake mapema kwa sababu yuenda kufanya kazi apate riziki. Siku moja nimekaa nazungumza naye, wakati huo kiumri ni mkubwa wangu. Mwaka wa 95. Kiumri alikuwa mkubwa wangu. Anaambia, mimi simjui babangu, mimi simjui mamangu, mimi sijui chochote. Mimi nilipopata fahamu nimejikuta ni mimi. Sijui ninapotoka. Hili ni namudhaj. Hawa ni maelfu kama si malaki ya watu waliopoteza wazazi wao, makwao, hawajui wanaenda wapi. Lakini ni kitu gani leo kimetafautisha kikaleta mshtuko ulimwenguni na mlipuko ambapo huku nyuma kulikuwa hakufanyiki? Ni control ya vyombo vya habari imewatoka mkononi, hususa kuhusu hizi social media. Kumepenyeza habari nyingi watu walikuwa hawajui, wengi hawajui, hususa Ulaya. BBC, CNN, sijui nini, wanawa program, kama kuprogram nini? Hivi vyombo. Wanapewa habari kwa kipimo fulani. Ni wapi habari nyingine? Yamenikumba mimi. Nafikiri pia alikuwa katika mwaka wa 2002, kulikuwa kuna program Lamu, nafikiri hata Zanzibari ilikuweko hii. Kulikuwa kuna program Lamu kupitia Wizara ya Utalii na Makavazi, wanakuja student kutoka Amerika wa kusoma Kiswahili. Wamechukua kozi ya Kiswahili kule, lakini wanalazimishwa kipindi fulani wende katika miji ya Kiswahili ili kupractice kuzungumza Kiswahili. Sasa kukawa iko hiyo program kupitia idara ya makavazi ya Lamu. Kuja group wanafunzi 20, 30, wakakaa pale wiki mbili, wiki tatu, wakatangamana na watu, wakasoma culture. Siku moja wakaja wanataka kuniona. Sijui nani aliwaelekeza, wakaja mpaka nyumbani. Kakaa nao, kumbuka walikuwa wanane hivi. Wakaniuliza maswali mingi kuhusu Kiswahili, kuhusu historia ya Kiswahili, utamaduni wa Kiswahili, nini, mpaka wakamaliza. Wakaniambia, na wewe unataka kutuuliza nini? Mimi nikamwambia nataka kuuliza swala moja tu. Msimamo wenu kuhusu Falastina nini?
kama raia. Sizungumzi kama administration ama utawala, kama raia wa kawaida ambao ni watu wasomi, wanafunzi wa university, wako simandia watu wa sasa ni open mind na nini. Wala sisi hata hatuna hamu ya kujua, wala hatujui ni kitu gani kinacho. Walikuwa wakweli. Haiko kwenye priority zetu kujua ni nini kinachoendelea Middle East. Sisi tumeelewa, tunataka kujua maendeleo, matibabu ya bure tunapata, huduma tunapata, nini basi. Sisi tumefocus kwenye mambo yetu ya pale nchi. Leo imelipuka. Ingawa hata social media wanajaribu kuzi control, lakini zinapenyeza. Na mara nyingine wanakuwa wamechelewa, paka wakifuta, mpaka wakiblock, paka inakuwa imeshindikana. Na ndio utakuta Amerika inafanya bidii sana kuifunga TikTok zaidi. Kwa sababu hizi zingine wanazicontrol, lakini TikTok ni ya Mchina. Na wamelazimishwa waiuze wakakataa. Nafikiri mwafuatilia habari, ni issue imekwenda mpaka makotini. Kwa sababu katika chombo kinachowashawishi sana na kinachopenyeza sana mambo ambayo hawataki yapenyeze ni TikTok. Na hata ule mwamko mliouona wa ma universities na watu watoto kutoka maandamano na migomo katika nchi kadha kadha za Ulaya ni TikTok sana. Sisemi nyingine hazina role. Na siko hapa kuitathmini TikTok, ha? Maneno yangu yatukuliwa kwa vipimo pia. Lakini kuna nafasi fulani imecheza. Sasa narudi, habari kutendeka haitoshi kuleta athari. Inaleta athari ikijulikana ilivyotendeka. Narudia, kwa lugha ya kilimo, kitu kuwepo hakiathiri kwa uwepo wake. Kitu kuwepo kinaathiri kwa kujulikana kuwepo kwake. Kunapokuwa na simba barabarani, ikiwa hujui pale barabarani kuna simba, huwezi kuwa na hofu ya kupita barabara ile, pamoja na kwamba simba yupo. Lakini unapojua kuna nini, kuna simba, ndipo ilmu ile inazalisha hofu ya kupita kwenye barabara ile. Sasa matukio yaliyotuka Karbala hayangeweza kuathiri kwa mujarad kuwa yalikuwepo yakatuka. Ni lazima tuyajue ndio tuweze kuathirika. Sasa Imam Hussein aliteza dauri na wale wote waliouliwa kuyafanya yatuke. Na Sayyida Zainab na Imam Zainul Abidin wakateza dauri kuyafanya yajulikane kuwa yamefanya nini? Yametuka. Na ndio mutakuja kufahamu alipotoa kauli mbiu alikuwa ametegemea nini. Aliponena fa wallahi la tamhu dhikrana. Mfano, juzi hii nilizungumza kwa ufupi sana pale Karbala project. Nabi Ibrahim salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala nabiyina wa alihi. Alifanya sacrifice nyingi, kuvunda masanamu, akatiwa kwenye moto, Mwenyezi Mungu akamwambia kunu bardan, akafukuzwa kule Iraq, akatoka huku, mara patikana na mtihani, kamweke Hajara na mwanawe wapi, kwenye wadi ndhi ghairi dhi zar'in, mara mchinje, mara mitihani yote yale, mpaka akafaulu ibtila. Yule Mwenyezi Mungu atambia, wa idh ibtala Ibrahima bikalimatin, wa idh ibtala rabbuhu bikalimatin fa atammahunna, akafaulu. Mungu akampa zawadi, akamwambia inni ja'iluka linnasi imama. Nabii Allah Ibrahim akaomba tena zawadi ya pili,
واجعل لي لسان ذكر في العالمين. مين نتاكا niendelee kutajwa ulimwenguni, yasiwe yametuka tu haya. Mungu akamkubalia. Tools, ibada ya haji kutoka mwanzo mpaka mwisho ni chombo cha kubakisha utajwa na Nabii Ibrahim. Ukipiga mawe wamkumbuka nani? Nabii Ibrahim. Ukifanya sa'i wamkumbuka nani? Nabii Ibrahim, toba na Hajar na Ismail. Kila unachokifanya katika haji ni nini? Mpaka ukimaliza tawafu, salatu rakaatain unaziswali wapi? Inda maqami, lile jabali halikuondoshwa, libakishe utajo. Mwenyezi Mungu akamwambia tutakubakishia lisana dhikri. Lakini Mtume Muhammad hakuomba, alipewa kile alichokiomba Nabii Ibrahim. Mungu alimpa kabla hajasema, akamwambia alam nashrah laka wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha wa rafa'na, tukanyanyua utajo wako, utatajwa mpaka ulimwengu utajua wewe ni nani. Na ndio Hassan, Hassan ibn Thabit, katika kuieleza wa rafa'na laka dhikra, akatunga mashairi akasema, wa dhamma ilahu isman nabiyyi ila ismihi idh qala fil khamsi al muadhdhin ashhadu ha wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha muhammadu asema. Chombo kimoja alichokitumia Mwenyezi Mungu kumbakisha Muhammad atajwe ni madhini. Tukasema wa dhamma ilahu, akaliweka pamoja yani isma nabii ila ismihi idh qala fil khamsi al muadhdhinu ashhadu. Ukisha kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, bado haijatosheka, paka uongeze na nini? Wa ashhadu anna Muhammadan, yani munamtaja mara ngapi kwenye madhini? Allahumma kisha Hassan asema hakutosheka na madhini, na jina lake akaliambua, nikimkisamea nizungumze kikwetu kati, lile jina lake la mtumi, kama vile wewe ukiwa na mkate ukavunja ukanipatia niseme ule mkate, asema washaqqa lahu min ismihi, Mungu jina lake ni Mahmud, akatoa pale Muhammad akampa, kwa sababu Mahmud na Muhammad zote zinatoka kwenye ishtiqaqi moja. Ndio akasema washaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha muhammadun. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sio madhini tu, ili kumbakisha akatuambia sisi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sala ya mtumi, nafikiri mwajua fadhila zake, na mwajua wale wanaompenda mtumi tunaikariri mara ngapi kwa siku, yani tunamtaja mara ngapi. Paka swala haisihi kwenye tashahud paka umtaje. Sasa Nana Zainab ataka kutuambia na Hussein anataka kubakishwa, tools za kumbakisha ni zipi? Umeona kwa Nabii Ibrahim kumetumika tools zipi kumbakisha, na kwa Mtume Muhammad kuna mambo mengi nimetaja baadhi, adhana, sala, nini. Hapa ndipo utakuja kuona ahyu amrana rahimallahu man ahya amrana. Hapa ndipo utakuja kuona mara nyingine mpaka utaona ajabu,
hadithi 200 na kitu baadhi ya ulama zimekuja peke yake kusisitiza ziara ya Imam Hussein. Aktharu min 200 hadith. Paka saa ingine unajiuliza, mbona umetidua mkaka, kuna mambo mengi muhimu. Wengine wakwambia hivyo, utakuja kufahamu falsafa la yajuzu an yunsal Hussein. Ukimsahau Hussein mara moja, atakuja Yazid. Ikiteremka bendera ya Hussein mara moja, itapanda bendera. Na hapa ndipo utafahamu yule aliyosema kullu yawmin wa kullu ardhin. Hii si hadithi, lakini huyu alikuwa izungumza ruhu la tamhu dhikrana, paka tuibadilishe kila siku iwe ni Ashura. Ma maana kullu yawmin Ashura? Moja katika maana yake, fi kulli yawmin yajibu an yudhkara al-Husayn wa fi kulli ardhin yajibu an yudhkara al-Husayn. Katika kila wakati na katika kila ardhi, na ndio utakuta minasaba mbalimbali, ukienda ukisoma mafatihul jinani ama vitabu vya dua, ukiambiwa siyo yaumu Arafa, siyo yaumu kadha, utakuta katika orodha wa yustahabu ziyaratul. Ili Imam Hussein na Zainab alikuwa ametegemea hapo, ajua kwamba Karbala tulikuwa watu 70 na wameuliwa, lakini ajua matunda ya tadhhiya. Kama Ibrahim alikuwa peke yake, lakini Mwenyezi Mungu akanena kana umma, matunda ya juhudi zake leo ni milioni ngapi zinazokwenda kwenye ardhi za Nabii Allah Ibrahim. Ile yote ni matunda, na Nabii Allah Ibrahim amefanya sacrifice kubwa, lakini haikufika kwenye kuuliwa yeye, kuuliwa watu wake nani, ame sacrifice, lakini angalia matunda yake leo. Tahfu ilaik, nyoyo zote za tamani kwenda wapi? Al-aradhi al-muqaddasa, Arafa, Mina, Muzdalifa, ha, Al-Kaaba, zile zote ni matunda. Na angalia leo matunda ya damu ya Imam Hussein, kama layin tahfu ila marqabi al-Imam al-Hussein, kama layin, inakutosha wewe 40 wahda uone maneno ya Sayyida Zainab alipokuja kusema fa wallahi la tamhu dhikrana. Kwa hivyo kuna shiar ndio tutazungumzia, kuna na shaair ni tofauti na shiar. Shiar ni kauli mbiu, shaair ni tools za kumbakisha Imam Hussein. Moja katika shaair ni kuweka majalisi siku za Muharram, moja katika shaair ni latmiyat, moja katika shaair ni kuimba nini, mashairi ya kumuomboleza nani, Imam Hussein. Moja katika shaair ni kwenda kumzuru, moja katika shaair ni kuvaa nguo nyeusi. Moja, hizi zote ni tools za kutekeleza challenge aloitoa nani na Zainab, fa wallahi la tamhu dhikrana wala tumitu wahyana wala tudriku amadana. Angalia amadana leo, angalia upeo wetu, tuko China, tuko Indonesia, tuko Latin America, tuko Afrika, tuko kila mahala, kila mahala pasemo labbaika ya Hussein, kila mahala. Hadha al-amal, huu ndio upeo alikuwa akiuzungumza na Zainab. Kama wewe umejiona leo umetawali Sham, wewe wajiona ulitawali tu saha tu Karbala, sisi tuna amadun atwal wa ausa wa ashmal min hadha. Upeo wetu ni mpana zaidi. Inatamkwa na kila rangi, inatamkwa na kila lugha, inatamkwa na kila kabila, ina kila paka wasiokuwa Waislamu. Paka Gandhi akajiitika labbaika akinena ta'allamtu min al-Husaini kaifa a'ishu madhluman fa antasir. Hapa ndio nataka nihatimishe majlisi zangu katika kauli mbili hizi saba nimezungumza, ambazo ya kwanza ni mageuzi, ya
ambao ndio lengo la mitumi wote ni islah, ikianza kwenye nafsi binafsi. Karbala inaanza kwenye moyo, kupambana na mashetani walioko ndani ya nini, ya moyo, ukawashinda, ikaja kwenye familia, ikaja kwenye kijiji, ikaenda mpaka ikafika juu. Hili ndio ilikuwa lengo, inna ma kharajtu li talabil islahi fi ummati. Lakini islah haitoshi peke yake, lazima kuikubali haki haitoshi, lazima ukatae batil. Hakuna mseto kwenye Uislamu, mseto wa haki na nini ndio wa mithli. Ikaja slogan, nilizipanga kwa hiki, ikaja slogan ya pili, wa mithli la yubayi'u mithla. Ni lazima kuwe na la ilaha, kisha kuwe na nini, illa Allah. Kuna pande mbili, faman yakfur bi taghuti, sio wa yu'min, lazima mando kuwe na kufri pia, uikatae batil, ukatae taghut, kisha yu'min, ufanye mageuzi. Na hili la kukataa haki na batil, ni lazima uielewe haki ni nini na mizani za kuipata haki ni nini. Ndio ikaja slogan ya tatu, ala tarauna ila alhaqi la yu'malu bi. Tukazungumzia vipi tutaitambua haki, mizani zipi tutazitumia kuijua haki. Baada ya kuijua haki, haitoshi kuijua haki, wako wengi waijua haki, ni lazima uongeze izzatu nafs na karamatu nafs na ihtiramu nafs. Uwe ni mtu unajali uhuru wako. Asiyekuwa na uhuru hawezi kuifuata haki. Ndio tukaja na kauli mbiu ya nne, haihata minna dhilla. Baada ya kujenga uhuru ambao utatutoa kwenye nyororo za mabopari, ili tuweze kuifuata nini, haki, haki ile ni lazima ifungamanishwe na ridhallahi ridhana wa minan nasi man yashri. Haitoshi kufanya sacrifice. Imam Ali alifanya, lakini kuna kipande cha pili, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigaa wajhillah, sio iwe lengo na shabaha ni radhi ya nani, ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishakuwa na lengo, ukishakumpenda Mungu anaupenda, jamanini, uko tayari kwa kufanya chochote kwa anayempenda, mauti kwako yatakuwa rahisi sana. Ndio ikaja slogan, inni la ara almauta wal hayata ma'a adh-dhalimina. Maona ngazi zinavyotembea, huwezi kuruka stage ya sita kabla hujapita hizi. Umefanya islah, umekataa batil, umeelewa ni mizani gani utaitafuta haki, umeipata haki, umejivua nyororo za utumwa, nyororo za udhalilifu, umemiliki uhuru wako wa maamuzi. Ulipomiliki uhuru wako wa maamuzi, umeiendea haki kwa msukumo wa radhi ya nani, ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulipofika kwenye radhi ya Mwenyezi Mungu, ulifika sasa kwenye kile an-nafsul mutmainna, suratul fajr yani, ya ayyatuha an-nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan. Kwa hivyo kila kitu kitakuwa, lakini ishq mahabba ndio ile inaoitwa al-ishq al-husaini. Hajartul khalqa turran fi hawaka, nimewagura viumbe wote kwa sababu ya mapenzi yako. Ukiweza kufika kwenye mauti kwa milango hiyo, utaingia kwenye orodha, la tamhu dhikrana. Nani Maitham Tamar jamani? Ni nani Habibu ibn Mudhahir laula al-Husayn? Hivi leo kama haikuwepo Karbala, tungekuwa tumzungumza Habibu ibn Mudhahir? Tungekuwa tumzungumza Muslim ibn Ausaja? Tungekuwa tumzungumza Zuhair? Tungekuwa tumzungumza John? Tungekuwa tumzungumza, endelea mpaka mwisho, wangekuwa ni la shay'a fi hadha al-kawm. Lakini walipokuja wakaungana na man huwa baqin dhikruhu, na wao walibaki. Na wao leo kila akitajwa Imam Hussein watajwa na wao, na sisi tukitaka kubaki
ni lazima tuungane na nani? Na Imam Hussein. Na moja katika malengo ya majalis kama hizi ni kutuunganisha na nani? Na Imam Hussein, ili tupate nguvu ya kuendelea kuishi. Na kwa kadri unapofanya bidii kuyatangaza malengo ya Imam Hussein na kubakisha utajwa Imam Hussein, ndipo wewe unapobaki. Na hapa ndipo twaja kuona umuhimu wa kutengeneza vyombo vya utangazaji ambao zitaendeleza kutumikia challenge ya Sayyida Zainab, fa wallahi la tamhu dhikraha. Lakini wasia wangu wa mwisho kwa nafsi yangu na kwenu nyinyi, wataalamu wa kijamii wasema ili ujenge jamii na ustaarabu unahitaji nguzo ngapi? Mbili. Sikizeni, tukitaka kujenga future ya jamii yetu na ustaarabu wa community zetu, tunahitaji nguzo ngapi? Mbili. Kwanza tunahitaji slogan ama kauli mbiu zinao reflect malengo ya kihakika. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal. Lakini kauli mbiu peke yake haibadilishi umma mpaka iongezwe na kuifanyia kazi kauli mbiu ile. Ndio utakuta Mwenyezi Mungu akatuambia baada ya kutuambia wa man yu'azzim sha'air Allah, akatuambia wa kuli amalu, wa kuli amalu fasayara Allahu wa rasulu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kwa hivyo sisi tunahitaji ila shiar wal amal muhimu. Na hapa tutataka tawazo, tutataka kubalance. Kuna watu wanapigia debe shiar wanasahau amal. Kuna na watu wanakuja kuwakosoa watu wa shiar kwa kutaka amal, lakini wanasahau shiar pia. Amal bila shiar pia haiendi. Sijui tumeelewana vizuri sana. Niwape mfano leo, hususa katika community hapa nimeona Dar es Salaam. Ikifika Muharram, sina details, lakini mimi nitataja, nyinyi mtajaza, mna details kunishinda mimi. Tuna kitu cha twakiita volunteers wa Imam Hussein, sio? Nafikiri kuna vijana kadha, na wengi ni vijana, huja kujiandikisha kutaka nafasi ya nini? Ya kujitolea ima katika security ama kuna activity nyingi tunafanya. Na tabia ya kijana katika marhala ile apenda kuonekana katika mambo ya shiarati. Yeye hata asifanye kazi, mfano kama amevaa tu ile uniform ya nini? Ya ulinzi, uko pale barabarani utembea, hii namtosha, nasikia raha kweli. Na hisi kwamba na yeye ameparticipate katika lile jambo. Ile ni shiar. Wakadhalika kuna watu watakuja ikifika Ashura anatembea swa. Msikiti wenu mnahitaji mabendera, niwaletee mabendera, ama mnahitaji filana, hauza mnahitaji filana, niwaletee filana, ama ni zile zote tunaingia kwenye nini? Shiarat. Muhimu. Asije mtu katika kubomoa, mara nyingine tutaka tuwe na hadhari, tukwambie hakuna kitu kinafanyika, ni kuvaa fulana nyeusi na nini, ikiisha tumerudi pale pale. Ehe, tunakuuliza wanataka tufanye nini? Tuondoshe? Natija ya kuondosha nini? Kosoa kitu kirakibishe, sema tuengeze, usiseme tuondoshe. Ni kama yule ameletewa mtele na nyama ili kamiliki. Ameletewa mtele bila ya nyama. Sema sasa mtele peke yake utafanya nini? Ondosha. Kesho ukipata nyama utaifanyia nini? Unahitaji pia ule mtele. Kwa hivyo ziwia kile ulichonacho, tafuta ambacho hujakipata. Sio bomoa ulichonacho kisha unatafuta unabakia sufuri. Kwa hivyo tunawashajiisha vijana wajitolee siku zile, wafunge vitambara, sijui wana hamu, wengine wanapenda kujifananisha, na ndio ile tulilozungumza al-qudwa, sio?
mfano wa kuigwa. Wengine siku ile wanapenda kujifananisha na Abul Fadlil, wengine wanapenda kujifananisha na Aliyul Akbar. Ni kitu kizuri sana, tuko kwenye wamani wa adhim. Lakini naomba community, nafikiri nchi zilizoendelea, sijui nchi zetu za Kiafrika, kuna watu wawili muhimu sana katika community: walimu na madaktari. Walimu na madaktari katika nchi zilizoendelea, kila baada ya muda, mwaka ama miaka miwili, kila nchi na sheria zake, ni lazima waregeshwe kwa course, kwa sababu sekta ya education haikusimama kwenye nadharia zile zile. Kila baada ya miaka miwili mitatu kunagunduliwa nadharia mpya katika usomeshaji. Kwa hivyo ni lazima wafanye tu upgrade, sio? Wanapelekwa kama ni kozi ya miezi mitatu, ya wiki tatu, ya wiki mbili hasa. Mimi sijui mambo haya. Na madaktari hivyo hivyo. Maradhi ulimwenguni leo sio yale yale. Hata yale yale malaria ilivyokuwa ikitibiwa kabla ya miaka 50 sivyo inavyotibiwa leo. Dawa zilizokuwa zikitumika kutibu malaria kabla ya miaka 20 huwezi kumpatia mgonjwa leo. Kwa hivyo pia wanaregeshwa kwa course. Sasa hawa ashababul husainiyun, mimi nataka tuwaite hivi, hawa volunteers na wote wengine, si lazima wao, kabla hatujawaleta kila mwaka tuwa upgrade. Mathalan, nimeona mimi mathalan makongamano ya mashehe, yani kuwe na seminars za wale volunteers ambazo watapewa changamoto mpya na mitazamo mipya na majibu ya changamoto mpya yaliyoko kuchefua slogans za Imam Hussein, na watajengwa kiroho ili wakitoka na shiar iwe itatangamana wa kuli amalu. Baada ya kumalizika Muharram tutakuja kuwaona ni watoto tofauti, sio kama walivyokuwa. Toba na haya mambo yataka kazi, yataka mipango, yataka nini. Na vile vile kwenye sekta nyingine. Ndugu zangu wapendwa, hizi ndio kauli mbiu, sio zote, nilizotagua katika nyingi saba. Na nafikiri mumezihifadhi na mumezishika kuanzia ya kwanza ya islah mpaka leo ya mwisho iliyohatimishwa na Nana Zainab, ambazo zote zataka kuja kutuleta sisi katika athari muhimu za damu iliyomwagika siku ya Karbala. Ni watu muhimu walipoteza maisha yao katika mizani ya mbingu zaidi kuliko kuwa katika mizani ya ardhi. Kuna hadithi zatuambia kuna watu mbinguni wajulikana zaidi kuliko wanavyojulikana ardhini. Lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si hikma yake hakuweka dunia ni mahala pa malipo, ilikuwa ulimwengu uangamizwe. Kwa ulimwengu uangamizwe. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekuja kuangamiza umma kwa ajili ya ngamia mtakatifu, katika washamsi wa dhuhaha, sinema fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha, walimchinja nani? Ngamia. Fakaifa man dhabaha al-Husayn. Ardhi yenyewe ilibadilika, mbingu zilibadilika zikanyesha damu. Hadithi zinatuambia ilikuwa hakuna jiwe unaliinua isipokuwa chini wapata nini? Wapata damu. Lakini Mwenyezi Mungu aupenda ummati Muhammad. Na hunu ni umma umepewa jukumu kubwa zaidi ya matendo ya Yazid, zaidi ya matendo ya Abdullah bin
عبيد الله ابن زياد. هذه أمة أخرجت للناس. نكون كازي إن صبريوا صاحب العصر والزمان أرواحنا لتراب مقدمه الفداء. Siku kama hizi ni siku za kuhuzunika, ni siku za kulia. Tuchangamshe hisia zetu, harara ichangamke, lakini kama nilivyowaambia, akili katika muhadhara wangu wa kwanza msikitini, akili peke yake haitoshi mpaka ifuatane na nini? Na moyo. Na moyo pia peke yake hautoshi mpaka uunganishwe na nini? Na akili. Hisia za uamsha moyo wetu kuupeleka kwenye akili, na katika ilmu tuweke hisia zetu na elimu yetu kutumikia malengo ya Ashura, ambao ndio malengo ya Uislamu na malengo ya mbingu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie hiki kichache kidogo sana tunachokifanya kwa ajili ya nyumba takatifu hii. Mwenyezi Mungu atuongoze sisi wenyewe mwanzo. Sisi tunahitaji islah nafsi zetu, matendo yetu, tabia zetu ziwe ni nafsi za Karbala, ziwe ni tabia za nini? Za Karbala. Awaongoze watoto wetu ambao ndio warithi wa haya, wa kuendeleza. Fa wallahi la tamhu dhikrana. Awaongoze wawe Husainiyin. Mwenyezi Mungu ajenge familia zetu ambao ndio kiwanda cha kutengeneza viongozi wa kesho. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata. Lakini tukijenga familia ndio tutapata waj'alna lilmuttaqina imama. Tutapata uongozi kutoka kwenye familia. Mwenyezi Mungu awapoze walio na maradhi. Kuna watu wametuletea salamu wana wagonjwa. Kuna wengine hatuwajui. Lakini wako wagonjwa wiki. Mwenyezi Mungu awape shifa bihaqi maridhi Karbala Zainul Abidin. Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu, ambao kwa ndia itakuwa na salahi ya dunia yetu na akhira yetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala warahamu waliotangulia wakatuatia sisi misingi hii tukaendeleza, ambayo tunatarajia kuwaachia vijana zetu waendeleze. Mashekhe wetu, maulamai wetu, bilkhusus Sheikh Abdullah Nasir ambaye tulikuwa naye hapa, ndio alikuwa makamu yake hapa, mzee wetu Said Alwi mzee mwenye, Sheikh Hassan Malupa, Sheikh Abdullah Saif, na vile vile mzee wetu ambao leo uko kitandani na mgonjwa, Sheikh Ali Mayunga, Mwenyezi Mungu ampe shifa, ambaye ni katika wapiganaji waliotuanzia safari hizi, waliotangulia katika darul akhira, mzee wetu Mahfil mzee Hussein Said Nashir, ambaye ndio alikuwa raas. Nikija hapa alikiwata kila kazi, kila kazi, masaa yote uko na mimi, kila mtakwenda wapi, utakwenda kutoa muhadhara wapi. Mwenyezi Mungu hakutupa nafasi ya kujuana kwa muda mrefu naye, lakini kwa muda mfupi tulikuwa zaidi ya ndugu. Mwenyezi Mungu yeye ni katika walioweka misingi hapa ya kuendelea. Na wengi walioko hai, kwa sababu hatupendi kuwazungumza walioko hai, wanaofanya mambo haya mpaka yakawa. Sisi ni kama ule mfungaji, yani wale player 10 usahauliwa mara nyingi. Anasifiwa yule anayofunga bao peke yake, ndio sisi. Sifa zote tunapewa sisi, lakini kuna watu wanaozifanyia kazi. Sisi tumeshamaliziwa, tunakuja kumaliza. Wote walioko nyuma ya pazia, wanaofanya kisiri, wanaogharamikia, kuna watu kila sampuli. Ya Allah, tukitaka kutaja hatoweza kutaja kila kitu. Lakini tukuomba ya Allah, sote ututie katika fungu la Abi Abdullah al-Hussein, na nawaomba udhuru kama kuna pahala popote mwanadamu nimekosea, nimejini, mtanisamehe. Majlisi itaendelea kesho. Majlisi zinaendelea, hazisimami kwa kuondoka mtu. Na tutakuwa na fursan katika mashekhe wetu kutoka Zanzibar, Sheikh Athman Maulid Juma. Atakuja kuendeleza majlisi.
na mpaka pale zitakapokuisha programu zetu. Kwa hivyo tubaki kuwa pamoja, tubaki kuendelea, tubaki kuwajenga hata wale wanaokuja kujifunza kuzungumza, kwa sababu hakuna anayeanza akafika, sio? Ni mpaka na sisi tuwaunge mkono. Mwenyezi Mungu atatujalia, minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.